So I thank you, Mr. Speaker. Senator Sifuna. Mheshimiwa Speaker, kwanza niseme kwamba wanasema mgala muwe lakini haki umpe. Nataka niseme nimefurahia sana kusikia waziri mmoja wa serikali hii akikiri kwamba kuna mambo ambaye ni ya ugatuzi ambaye serikali kuu haifai kuhusika, lakini kuna yale ambaye inahusika na masuala ya serikali kuu. Ni waziri wa kwanza katika serikali hii ya Kenya kwanza ambaye nimemsikia akisema hayo. Na imenishangaza kwa njia nzuri kwa sababu mara nyingi kunaletwa miswada katika bunge hili ambayo haina lolote kufanya na serikali kuu. Lakini pale mwisho naye amejikanganya. Kwa sababu Mheshimiwa Speaker, kama ni kweli hizi libraries zimegatuliwa ama zinafaa kusimamiwa na serikali za county, hiyo library ambayo iko katika county ya Nairobi pale Upper Hill, jibu ambalo Mheshimiwa waziri amelitoa halijaniridhisha hata kidogo Mheshimiwa. Kwa sababu alivyosema yeye kwamba kunahitajika pahali kuwekwe stakabadhi muhimu za kiserikali ambazo ni za kihistoria, ndio kwa maana tuna ile National Archives Mheshimiwa Speaker, ili kuweka serikali zile stakabadhi za kiserikali ambazo zinaweza kukua kutumika kama references wakati ambapo masuala ya kitaifa yanajadiliwa. Kwa hivyo mimi bado sijaridhika Mheshimiwa Speaker. Ni lazima jinsi ambavyo waziri amekiri kwamba huduma za maktaba zimegatuliwa, hiyo maktaba iliyoko Upper Hill iwekwe chini ya county ya Nairobi. Hamna sababu yoyote. Na kama kweli anaamini kila alichosema, atuhakikishie na hakikishie watu wa Nairobi kwamba wiki hii hiyo maktaba itawekwa kwa mikono ya serikali ya county ya Nairobi. Na kushukuru Mheshimiwa Speaker. Waziri, unayo maswali mawili. One from Senator Lekina and the other one from Senator for Nairobi County, Sifuna. Thank you, Mr. Speaker. Mr. Speaker, responding to Senator for Narok, Honorable Oledama, I want to say that we shall revert on that response regarding cultural centers. Yes. Rendama Olekina. Yeah, asante, Mwana Speaker. Malizie jibu, then tutarundi kwako. Nimemaliza, Mr. Speaker. The other question from the Nairobi Senator. Yeah, she'll give you a comprehensive report on the culture issues. Yeah. Senator Sifuna, your answer was given again that, but also you are not satisfied. That's what you said. You are not satisfied. Can you satisfy Senator Sifuna on his question about the Nairobi? Asante sana, Mheshimiwa Speaker, Mheshimiwa Senator wa Nairobi, Mheshimiwa Sifuna. Asante. Na sisi pia tuna wakati mwingine tunaelewa majukumu ya serikali kuu na serikali za ugatuzi, na ukweli ni ukweli, hawezi kubadilika. Kwa hivyo hivyo ndivyo ilivyo, lakini kwa maktaba kuu ambayo ofisi yangu iko pale kama waziri wa ajenda, utamaduni na turathi za kitaifa, nataka niseme ya kwamba tumekuwa na mazungumzo ya kutosha na yakina pamoja na Council of Governors, na tuna makubaliano ambao tunaenda kuafikiana kwa sababu ya yale niliyotangulia kuyasema kwanza, kwamba maktaba kuu za kitaifa zinahifadhi kumbukumbu nyingi za masuala ya kitaifa. Kwa hivyo kwanza ziko tatu
sihi tu peke yake ya ile maktaba kuu peke yake. Hapa Nairobi tuko na maktaba kuu, tuko na Buruburu na tuko na Nakuru County ambazo bado ziko katika mikono ya serikali kuu chini ya wizara ya gender, culture, the arts and heritage. Kwa hivyo mazungumzo bado yanaendelea. Leo siwezi nikakupa jibu mwafaka ya kwamba wiki ijayo tutaenda kuachilia huduma hii muhimu iwe katika mikono ya county government ya Nairobi. Lakini punde tu tutakapoafikiana, labda nitarudi hapa kuwapa ripoti kamili. Asante. Hiyo ni sawa. Sasa then Senator Buzz Sheikh Mohamed. Thank you.